inabidi saizi kuna vitu tuangalie. Ndio, ndio. Kwa sababu tumezoea sana tunadili na haya mambo makubwa, masuala makubwa, sio madawa kulevya, sio manini. Lakini tunasahau sana kwamba mtaani tu kumechafuka. Kuna watu wanauza hivi vikete hivi vidogo vidogo, wamejaa. Kuna watu wana data, yani wana moko na data bala. Sasa ili tuweke mambo sawa, hao wacheza kamali, sijua vuta bangi, tuweke mambo sawa, lazima tuangaike kwanza na mzizi. Mzizi ndio huu ambao watu wanatumia, wanaletewa dawa, wanachanganyikiwa, wanatumia. Ni sahihi kabisa kiongozi. Unachokiongea huko sawa kabisa. Ukiangalia kama huu mtaa wetu, vijana wameharibika sana. Wanatumia pombe, wanavuta bangi, wanatumia madawa kulevya, wanafanya kila aina ya vitu ambavyo havitakiwi. Kwa hiyo unachokisema huko sahihi kabisa. Tukidili nao ipasavyo, na imani hata hao viongozi wakubwa watakosa masoko. Tupambane nao, tudili nao ipasavyo, tukomeshe hii tabia. Au unasemaje kiongozi mwenzangu? Basi safi. Mimi nadhani tungeanza na mtaa huu, then tukamalizie mitaa mingine hiyo. Sio kwamba tutaanza na mtaa huu. Tunajua kabisa kwamba huu mtaa umeharibika, tunajua kabisa kila mambo ya kihalifu yanatokea huu mtaa. Lakini huu mtaa mitadili nao. Afu kila mtu ashike mtaa wake. Basi sawa. Tukirudi kila mtu ataleta kwamba feedback kwamba imefikia wapi, imekuaje. Kwa sababu unajua tukifanikisha kukamata kamata hawa vijana ambao wananua vikete vikete hawa, wale wanaofanya madili makubwa watakosa soko, kwa sababu tayari wateja wao watakuwa hawapatikani. Ni sahihi kabisa. Basi tufanye hivyo. Kwa hiyo tunagawana kila mtaa. Sawa sawa. Tuhakikishe tunafanya kazi ipasavyo. Sawa mkuu. Nimekuelewa kiongozi. Vipi hapo? Kama kaa. Kama kaa. Tutafanyaje sasa? Pakishia mazingira hapo. Tunajua. Dua wewe. Baridi. Hiyo imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Vile vile. Mhm. Sema safi wewe. Chuba. Hapo si safi. Sikupigi dabi. Kama kaa. Fit. Mdogo wangu afu maskani hapo kuibuka, mbona uongo? Mimi mzigo stoi kwa madogo janja, mnafakisha michongo. Afu kuniibukia maskani hapo uongo. Stoi mzigo. Gaza. Mwenye ni msamaria mwema, leo kumzungua na kusumbua. Hela ipo uongo. Wangu. Sasa nini next time sio unakuja unaibuka maskani kiolela olela hivyo au vipi mdogo wangu? Eh wewe pita hapo. Wetu tutakamatana siku nyingine au vipi? Notes.
box. Yeah. Hey, nambia. Kwenye hiyo gari kuna mzigo wangu muhimu sana. Na siko tayari kuupoteza kwa gharama yoyote. Boko. Niko nashangaa bana. Kumbe kuna mzigo. Au tayari umeuona? Eh? Ushauza au? Ah, hapana. Ile gari lako liko kwenye mauzo. Shapata mteja, tunasubiri tu kuvuta vibunda saa hizi. Eh, hey, tuchukue hela tu amna namna. Eh, hey, tunachukua mauzo tu sisi. Ah, vizuri. Nijua utaweza kuona kirahisi. Kwenye hiyo gari ndani ya stikava ya dereva kuna mzigo wangu muhimu sana. Kuhusu kuuza kwako gari hiyo kwangu sio shida. Shidangu miso gari, shidangu kwa sasa ni mzigo tu. Eh, hey, utaupata. Ila kwa kulipa pesa, peni nikupe mzigo wako. Poa, tufanye deal basi. Tanipa location sema uko nayo. Boko, uwezi kucheza na akili zangu, mtoto mdogo sana. Kwa niongee na Tommy hapa. Tom, tayari umeshachukua gari lao? Umeshaondoka? Angalia chini ya seat ya dereva huko, kuna mzigo. Chukua, kisha weka kwenye begi, tuondoke. Kuwa makini sana. Sawa sawa. Jumatatu alipigwa Jumapili na kama mcheza na watu kwenye dili utakukili. Dili alitaki ubisho, dili linatoa roho. Dili nafepo jasiri ujangili inokumando. Dili alitaki usnitch, dili alitaki urafiki. Pika dili kamili likesho siya mkema it. Dili lina mipaka, sheria na kanuni. Dili la siasa, dili la utata la kihuni. Chunga sana kwenye dili usileto katuni. Ndiyo mko. Tunana wabaya duniani mpaka mbuni je. Sababu ya dili tutaenda jeha na Mungu na Mungu anabariki mpaka izi dili. Sitaji kuwaona kwenye magenge ya uhalifu yoyote. Bangi kamali. Nikiwakuta kwa mara nyingine, kesi kubwa sana. Mambo. Kama nilivyokuambia. Tuje tufanye kama tulivyopanga. Sawa, na mzigo tungefuata leo. Wazo zuri. Nampigia simu. Siri dili lisizidi watu wawili kama dili la subiri tuliza mwili na kili dili la Jumatatu alipigwa Jumapili na kama mcheza na watu kwenye dili utakukili dili alitaki ubisho dili linatoa roho dili natakoja siri ujangili inokuma.
kama ndo dili alitaki usnitch, dili alitaki urafiki, piga dili kamili li kesho siamke maiti. Dili lina mipaka, sheria na kanuni, dili la siasa, dili la utata la kihuni. Chunga sana kwenye dili usilete ukatuni, tutaonana wabaya duniani mpaka mbinguni je. Sababu ya dili tutaenda jehanamu, mbona Mungu anabariki mpaka hizi dili haramu. Dili nataka utimamu, sijui kama unafahamu, dili nafanya watoto nyumbani wale vitamu. Dili, dili ni dili, dili, dili ni dili, dili, dili ni dili. Napiga dili kwa kili, dili. Shapiga dili na chili. Kwanza muombe manani, ukiamka fajiri unakwaje na mani wakati ya una dili. Dili inaanza kichwani kwa kuchora ramani. Dili ni imani hata kama dili la kishetani. Dili milioni mbili haupati hata 200. Hilo so dili, huo ni ukafiri ulio kisiri. Ruksa kwenye dili kujitesa, ila kama baada ya dili unapata pesa. Kwenye dili ukiendekeza unyonge, dili la watu wawili hausiki kwenye tonge. Piga dili, piga moyo konde, bada dili malipo kamili, sio pombe. Sababu ya dili tutaenda jehanamu, mbona Mungu anabariki mpaka hizi dili haramu. Dili nataka utimamu, sijui kama unafahamu, dili nafanya watoto nyumbani wale vitamu. Dili, dili ni dili, dili, dili ni dili, dili, dili. Ah, kuna kazi na kitu tukifanyie kazi kwa haraka sana. Haraka fano, Mungu ile tukio la juzi. Sisi ilikuwa mbaya sana. Ndio matukio sasa hivi yani yamekuwa ni vitu ambavyo vinajirudia sana. Na inabidi tuongeze makini, tufanye kazi kwa bidii. Maana hapa nafuatilia kwenye haya mafaili haya. Naona kuna kesi kama mbili hivi, inabidi tuzifanye kazi kwa haraka sana. Ya kuna umuhimu wa kulinda wala ile na mali zangu. Yaani naona vibaka sasa vimekuwa wengi sana na matukio haya. Inspector Chato. Kuna nini? Kuna habari gani mpya? Nimepata taarifa kutoka kwa mkuu. Amenipa taarifa kwamba kuna mission ya Nox na Boko inafanyika. Na si inabidi tukakamate katikati ya dhambi zao. Wapi? Yaani sasa hivi taarifa za mkuu nashindwa kuziamini kabisa. Kwa sababu haiwezekani kila kitoa taarifa anatupa taarifa nje ya muda na tunakuta tukio tayari lishafanyika. Kwao tunisha tu kutekeleza wajibu wetu basi. Alafu kweli ama naye anahusika nini? Anafanya hivi ili kuua soul ili sisi tuonekane hatuna ujuzi na kazi zetu. Hata mimi naamini hivyo kwa sababu kila taarifa ambayo anaitoa yeye mkuu lazima tutachelewa. Then tutakavorudi huku tutakuja kupewa lawama. Labda naye anachelewa kupewa taarifa. Hapana. Siamini hivyo kwa sababu simu za polisi zipo. Lakini sisi hatujui kupokea simu hata moja. Kwa nini anapigiwa yeye na namba zake unazitoa wapi? Acheni kubishana. Kila mtu ana kitengo chake. Kwa hiyo mtu anayepata taarifa, sijui anaotoa taarifa ni kutokana na vitengo vyao. Kuna wapelelezi, kuna watu mbalimbali kwenye vitengo vyao. Kwa hiyo sisi pambane na kitengo chetu, tufanye kile ambacho tunatakiwa kufanya, tutimize wajibu wetu. Cha maana ni kwamba tujiandae tuondoke kwa ajili ya hiyo kazi. Sawa, tuendelee. Haina voice. Chao chao na kibao. Mbavu ni staki. Tunatoa gari rudi tufanye kazi. Wewe. Tunakuta mchongo unajakaa vizuri. Umetadili nini? Wewe. Ni kazi. Ndio kazi sembe tu. Sikia kuna mipango ndio ndio kila saa dua watu. Eh? Kwa
mwanaume mjinga. We Fala, njoo hapa. Ulikuwa unafanya nini pale? Ah, nilikuwa nachangamsha ubongo kidogo bosi. Vina akili kweli? Ana akili mkuu. Sasa tunamsubiri hapa kwa kapa na changamsha ubongo. Kidogo jao. Nikwambia jao sana. Huyu ndo anafanya kazi inakwama. Kidogo jao. Hapo vipi? Hapo mimi bosi, bosi niko sawa. Sasa sikieni. Nimewaita hapa kwa lengo moja tu. Tunaenda kupiga dili na Boko. Hakikisheni mzigo unarudi na hela zinarudi. Hapati kitu. Sawa? Hilo limeisha. Sawa? Hilo limeisha mkuu. Na hii mission. Nakutanguliza Pablo. Nakutanguliza na wewe. Hilo limeisha mkuu. Kubwa cha kuzingatia ni kuhakikisha hela zinarudi na mzigo. Na mzigo unarudi. Sawa? Sawa mkuu. Mimi na Soba tutabaki kwa ajili ya kuwalinda ili imishe isiharibike. Mmenipata? Tumekupata mkuu. Hakikisheni mmeita na vijana wengine. Sawa? Sawa mkuu. Kwa Soba. Ndio mkuu. Vipi mzigo unatembea? Mzigo unaenda uhakika. Mitaa bado inaendelea kusizi. Kila kitu kipo poa. Hakikisheni kazi mnaifanya vizuri. Sawa? Sawa mkuu. Msikia boss alivyosema. Hivi mnafikiria madhara yake lakini? Amwisi kama anaweza katugeuka? Hawezi kutugeuka. Ana shida sana na mzigo wake wa samani. Atatoa tu hiyo pesa. Oye wanangu. Mimi nawaza umzigo tugawane afike mtu afi na chake. Unaanza kuhusu pesa tu. Issue ni hatari. Mimi tu ndivyo beba lile begi nikahisi kukamatwa. Issue tuwe makini wazee. Oya. Kama tutafuta maelekezo ya Boss Nox, kila kitu kinaenda poa. Yaani sisi tunatangulia. Hey. Alafu wao na Skoba watatufuata. Oya wazee, issue sio tukageukana. Oya sikieni, tusipeane uoga hapa. Tufanye kama alivyosema bosi. Mimi naamini kila kitu kinaenda poa. Au vipi? Fresh. Poa. Dili kama siri, dili lisizidi watu wawili kama dili la subiri tuliza mwili na kili dili. La Jumatatu alipigwa Jumapili na kama kucheza na watu kwenye dili utakukili. Dili alitaki ubisho, dili linatoa roho. Dili natakwa jasiri ujangili na komando. Dili alitaki usnitch, dili alitaki urafiki. Piga dili. Mamba. Vipi ushaandaa begi? Ah, tayari bosi nimeliandaa. Tendea kazi changu umekumbuka. Kama ulivyosema kila kitu kimeweka sawa. Safi. Safi sana. Naona muda umefika bosi. Ondoa shaka. Kwa sumu ndani ya chemi. Mimi ndo najua hii mission nimeipangaje. Kwa sababu lazima watangulie wao. Na vipi? Mtoto akarudi? Mama nimemwagiza kwenye mission moja. Mtoto sikemea mama hajafika. Mtoto kijanangu. Lakini nakuamini. Mission niliokupa ni ngumu. Ila na imani utaimaliza. Lakini ulimhitaji katika hili bosi. Yeah, nilimhitaji. Sipokuwa kila mmoja lazima atimize majukumu yake. Hatuwezi tukajirundika sehemu moja wote. Mambo yetu hayawezi kwenda. Vipi na wasiwasi? Wanyama.
gang gang. Eh, ama ninachoharibika. Alipo boko, mission kwa kompiti mapema. Inabidi tukifika pale tuangalie mazingira, tusome mazingira. Tusiende kwa papala, tusome mazingira, tukishaelewa ni namna gani wamekaa na ikoje, ndio tuangalie kwamba tutaingiaje, tutatokaje. Na kitu muhimu ni kwamba tusifeli. Kwa sababu tumepewa hii issue, pengine malengo ni kwamba bosi anaweza akajua kwamba lazima tutafeli. Lakini hii tukamilishe, inabidi tufaulu. Sawa. Eh. Kwa hiyo inabidi tufanye kwa makini. Okay, Sanku, hivi unaamini biashara yao hii itaenda vizuri? Maana wanaopiga hii kitu ni maadui. Yeah, ni maadui. Kuna kwenda sawa au kutokwenda sawa. Ina maana kuna mawili. Wanaweza kaenda sawa kamaliza biashara yao vizuri kabisa. Mm. Lakini pia wanaweza kadhulumiana na biashara yao ikaisha ovyo. Kwa hiyo tutegemee yote hayo. Sidhani. Mimi nahisi labda wamekuwa marafiki. Hadi wanafanya biashara pamoja. Muhimu ni kuwa makini na kazi yetu. Tukifanya kwa uhakika nadhani itakuwa ni njema zaidi. Na tutakuwa tumefanya kitu ambacho kinatakiwa. Na hapa bado dakika chache tu. Yeah, inabidi sasa tusogee mkuu, maana naona muda umekaribia sasa. Sawa. Twende. Jumatatu alipigwa Jumapili na kama kucheza na watu kwenye dilo takukili. Dili alitaki ubisho, dili linachoa roho. Dili natakwa jasiri ujangili inokuma ndo. Dili alitaki usnitch, dili alitaki urafiki. Pika dili kamili likesho siya mkema it. Dili lina mipaka, sheria na kanuni. Dili la siasa, dili la utata la kihuni.
chunga sana kwenye dili usilete ukatuni. Tutaonana wabaya duniani mpaka mbinguni je. Sababu ya dili tutaenda jehanamu, mbona Mungu anabariki mpaka hizi dili haramu. Dili nataka utimamu, sijui kama unafahamu. Dili nafanya watoto nyumbani wale vitamu. Dili patie mzigo. Nataka madili la kishetani. Dili milioni mbili ya umatina kimia mbili. Hilo so dili, huo ni ukafili ulo kisiri. Kwenye dili kujitesa, hila kama bada ya dili napata pesa. Kwenye dili, ukendekezo nyonge. Dili la watu wili ya usiki kwenye chonge. Piga dili, pige moyo konde. Bada dili malipo kamili, sio pombe. Sababu ya dili tutaenda jehanamu, mbona Mungu anabariki mpaka hizi dili haramu. Dili nataka utimamu, sijui kama unafahamu. Dili nafanya watoto nyumbani wale vitamu. Dili, dili ni dili. Dili, dili ni dili. Dili, dili ni dili. Napiga dili.